si vibaya kujenga viwanja vya ndege, na Chato ni Tanzania kama sehemu nyingine yoyote ile ya Tanzania, na hatuwezi kutopenda wenzetu pia kuweza kupata maendeleo. Lakini jambo la msingi linalokuja hapo ni namna gani ambavyo mradi ule ulitekelezwa. Kwa haukuwa kwenye mipango ya bajeti, haukuwa umepangiwa bajeti, hapakuwa na zabuni ambayo ni ya wazi na ya kiushindani. Na pili, kampuni ambayo imepewa kufanya ile kazi ni kampuni ambayo haijawahi kujenga kiwanja cha ndege chochote kile. Lakini zaidi, watu wanasema, hatuna uthibitisho, ilikuwa ni kampuni ambayo ina mahusiano ya karibu sana na rais. Sasa katika mazingira kama haya, uwazi ungeweza kusaidia, kwa sababu PPRA ambayo ni mamlaka ya manunuzi ya umma ingeweza kufanya uchunguzi, wanaita procurement audit, na kuweza kutueleza uhalisia wa jambo hilo, au mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sababu ni pesa nyingi zinazotumika pale, zaidi ya shilingi bilioni 39. Na mbunge wa Tarime mjini, Tarime vijijini, ndugu John Heche aliliibua jambo hili bungeni na halikupatiwa majibu ambavyo inavyostahili, tofauti kabisa na awamu zilizopita. Jambo kama hilo likiibuka, spika anaagiza kwamba kamati ikalitazame, ilete taarifa. Kwenye hili haikutokea kitu kama hiki. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo yanaturejesha nyuma badala ya kusogeza mbele zaidi. Lakini all in all, juhudi za kupambana na rushwa zinaonekana, lakini juhudi hizi hazitakuwa endelevu iwapo taasisi za uwajibikaji, hasa kamati muhimu za bunge za usimamizi wa serikali kama LAC na KC, na taasisi kama ofisi ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali PCCB na PPRA wasipofanya kazi zao kwa uhuru, kwa jinsi ambavyo inavyotakiwa. Na moja ya sifa kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikipewa ni namna gani ambavyo imeamua kukabiliana na ufisadi sawa sawa. Lakini moja ya jambo ambalo linaisaidia sana serikali kukabiliana na ufisadi ni uwazi, kwa sababu inatoa uhuru wa wananchi kuweza kutoa taarifa na serikali kuweza kusifanyia kazi zile taarifa, sababu inawezekana serikali ikawa inajua kila kitu. Na nimetoa mfano hapa kwamba ukitazama matukio yote ambayo sasa hivi serikali inayachukulia hatua, almost yote ni matukio ambayo yaliibuliwa kwenye awamu zilizopita, na kesi ambazo zimeenda mahakamani, kwa mfano kesi ya Esco, masuala ya bandarini, ya TRA na transit goods ambazo zilikuwa zinakuwa dumped hapa nchini, na mengine yote ni mambo ambayo yaliibuliwa kwenye awamu ya nne ya Rais Kikwete, na hayakuwa yamefanyiwa kazi kikamilifu, na Rais Magufuli ameyafanyia kazi kikamilifu. Kwa maana yake ni kwamba kama sasa hivi hamna uwazi na taasisi za uwajibikaji kama ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, PCCB, bunge, hasa kamati zile muhimu za bunge kama kamati za mahesabu, kama hazina uwezo wa kufanya shughuli zao na kwa uwazi na kwa uhuru, maana yake ni kwamba baada ya awamu hii kutoka kumaliza muda wake, tutakuwa na kazi ngumu sana ya kuweza kupambana na madhila hayo ya ufisadi kama ambavyo yanashughulikiwa sasa hivi. Kwa hiyo wito wangu binafsi ni kwamba ni lazima kuendeleza zile juhudi za uwazi na ujenzi wa taasisi ambao ulikuwa umeanza, ili taasisi ziweze kuendelea kuwa huru kwa ajili ya kuweza kuibua mambo kama haya. Na ndio maana mfano